Welcome, my name is Mary Wekesa. The issuance of identification cards to citizens has been delayed due to claims of malfunctioning machines used to print the cards in the past. This has brought a negative impact to citizens since the card is the key to everything in the country. Our reporter Ben Mike Wekesa kicks off today's bulletin with that story. Outside the Huduma Center offices in Nakuru City, Bramwell Kagoni, reading a newspaper while waiting for services from the registration department. Kagoni filled out the application forms to get an identification card in December last year, and to this day he is still waiting for this important document. Every time he comes here, the answer he receives does not meet his expectations. Kila time nikikuja naambia tu ni final analysis, na every time na spend cash na lose, but every time nakaisha hadi sasa nimegojea hapa, but bado naambia tu iko final analysis, hadi sasa apply anything, inabidi tu nigoje. Kagoni, who expects to join his university in the next 2 months, fears that he may miss on this opportunity. Sasa hadi nafanya course ya IT kiasi, but ukitaka kuapply portal ya ajira, wanakuuliza ID number. So ukiapply ajira, hiyo ajira portal, na kama ID number bado tunakata. Kuna wakati ambapo alikuwa ameitwa kujoin one of the campus, lakini kwa sababu ya those documentation ya ID, hakuweza kuendelea na hiyo process. Dominic Kipkurui, who is also in the process of seeking for an identification card, witnessing the same. Naambiwa niende tena up to 3 weeks or 1 month again. Anasema kuna delay na sijui shida ni nini na sijui nitatumia nini sasa kutafuta kazi. This situation is similar in Kisii, Bungoma and even Garissa counties, where residents are camping outside the Huduma Center offices to see if their identification cards are ready. It has been a while. Nilikuja kuanzia January, nili apply date 3rd January hadi wakati huu haijakuja. So tunakuja kila wakati tunaambiwa tungoje baadaye, na hiyo ID ni kitu ya maana sana. Tumekuwa tukikuja hata kutafuta kazi uwezi tafuta. Nimekuja hapa kucollect ID ya mke wangu, alishikilia mwezi wa 3 mpaka sasa hivi anasema haijafika. Hasa imekuwa ati delay ya machine, tujajua imekuaje. Julius Bitok, the secretary in the registration department, reported that the machine for printing identification cards broke down but was repaired last week, and now the ongoing activity is printing the cards that had piled up in the respective department offices. Reporting for the Tandao News Outlook, I am Ben Mike Wekesa.